na tumetoa pesa kwa serikali ili tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria Basin wanaweza kulipa badala ya shilingi 35 kwa kilo moja, walipe shilingi 50 kwa kilo moja kwa wakulima wetu, tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata bei ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Hiyo ndio kazi nimefanya saa hizi asubuhi. Kazi ya tatu, mimi nimekuja hapa Kisumu ni program ya ajira ya hawa vijana. Mimi nilikubaliana na vijana wa Kenya ya kwamba we are going to have a deliberate plan. Tutakuwa na mpango maalum na makusudi ya kusalisha ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Leo nyuma hapa tumeanzisha mpango mkubwa wa affordable housing. Pale Lumumba tunajenga nyumba 2,300 ya kwanza. Hapa Kisumu in total tutajenga nyumba 10,000 katika Kisumu County. Na tunahitaji vijana, nyinyi vijana mko hapa, tunahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi ya program ya housing. Vijana mko? Vijana mko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kuna kazi ya architect, kuna ya engineer, kuna ya plumber, kuna ya electrician, kuna ya mason, kuna ya carpenter, kuna ya steel fixer, kuna mtu ya kulipa watu, kuna accountant. Nyinyi mtashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo kazi yote? Hata nyinyi mnanisumbua. Ama namna gani jameni? Si muende mjipange? Tunaelewana jameni? Na ndio hiyo kazi nimekuja kuanzisha rasmi. Nimemwambia ule mtu anafanya hiyo kandarasi, ile kazi yote karibu 3,000 itakuwa hapa Lumumba ni ya vijana wa hapa Kisumu. Vijana wa Nairobi nimewapangia kazi yao Nairobi. Wale wa Eldoret nimewapangia yao Eldoret. Wa Kakamega nimewapangia yao Kakamega. Ile kazi iko hapa ni ya vijana wa hapa Kisumu. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Jambo la ine. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa maneno ya stima. Mimi najua ya kwamba hapa watu siku karibu 3. Na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo ya hapa Kisumu na Nyanza hii. Tunaelewana jameni? Mimi nataka mnisikize vizuri. Leo mimi niko Kisumu County. Na hapa Kisumu County nimekuja mambo matano ya muhimu. 5 important things for this Kisumu County. Nyinyi mnajua tuko na Lake Victoria hapa, ni kweli ama si kweli? Na tuko na vijana wetu wengi ambao ni wavuvi, ni kweli ama si kweli? Na uchumi wa hapa inategemea sehemu kubwa mambo ya wavuvi, mambo ya uvuvi na uchumi kuhusiana na mambo ya samaki, si ni kweli? Nyinyi mnajua nilikuja hapa juu kuanzisha the first fingerlings manufacturing facility ambayo itatusaidia na fingerlings milioni 7 kila miezi 3, tuweze kufanya restocking ya Lake Victoria na tusaidie wakulima fish farmers wakuwe na fingerlings ili tuongeze mapato yetu kwa mambo ya samaki katika kaunti hii na katika taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen
so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us and we can enhance our food security. Ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia? Leo, this morning, tumelete mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria. Facilities ya transport, facility ya communication, and a rescue center, both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay, and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our